Wanasema adui mbaya zaidi ni yule usiyomwona akija. Lakini vipi ikiwa adui huyu amejificha ndani ya kitu kidogo kuliko kucha yako? Kitu ambacho hakina harufu, hakina ladha, lakini kina nguvu ya kusimamisha pumzi yako ndani ya dakika 2 pekee. Hili si zao la mashamba ya mbali ya mashariki. Huu ni muuaji wa kisasa anayesafiri kupitia nyaya za mtandao na kufika mpaka mlangoni pako. Fentanyl, dawa hatari zaidi kuwahi kuingia nchini Kenya, yenye nguvu mara 50 zaidi ya heroin. Leo tunapasua mbarika. Tunaangalia jinsi jinamizi hili linavyowazia vijana wetu na kwa nini kila mzazi nchini Kenya anapaswa kuwa na wasiwasi. Karibu kwenye simulizi za kweli, uhakika wa kile kilichotokea. Jinamizi la fentanyl. Tahadhari. Lakini swali kubwa ni hili. Je, mauti haya yanawafikiaje watoto wetu? Leo hii muuzaji wa dawa za kulevya hahitaji kusimama kona ya mtaa. Amejificha ndani ya kioo cha simu ya mtoto wako kupitia Snapchat, Instagram na Telegram. Magenge haya yanatumia emoji kama lugha ya siri. Kidonge kimoja kilichopakwa rangi nzuri kama pipi kinaagizwa kwa mbofya moja tu. Wanalenga shule zetu. Wanawadanganya vijana kuwa hivi ni vidonge vya kuongeza nguvu za kusoma au kupunguza msongo wa mawazo. Wanaviita rainbow fentanyl, vidonge vyenye rangi za kuvutia ili kuondoa hofu. Lakini ndani ya rangi hizo kuna sumu inayoweza kusimamisha mapigo ya moyo ndani ya sekunde 120. Hatuzungumzii uraibu wa miaka mingi, tunazungumzia kifo cha papo hapo. Kenya imetoa onyo. Jinamizi hili limeshaingia mitaani mwetu. Suluhisho halipo polisi pekee, lipo mezani pako. Chunguza simu ya mwanao. Ongea nao kuhusu hatari ya kumeza kitu chochote wasichokijua. Adui haji na bunduki tena, anakuja kupitia notification ya simu. Ukweli huu ni mchungu, lakini ukimya ni hatari zaidi. Mimi ni Jabril na hii ni simulizi za kweli. Usisahau kulike, follow na share ili kueneza elimu hii. Kumbuka, dakika 2 zako za kuwa makini zinaweza kuokoa maisha ya mtoto wako. Usiwe mhanga wa habari usiyoijua. Like na follow ukurasa wa simulizi.